na hajatosheka hata saa hii ya jamii. Yaani umekuwa kanisani na huko 2020 kukiwa na COVID-19 na hiyo na hiyo kubaki. Na saa hii kwa kweli imekuwa and you still not believe. Hebu sema nani kama tunaposikizana. Watu wa Mungu, kabla 2020 ndio COVID-19 ilikuwa imechacha moto na Mungu amekusimamia. Mbona saa hii 2021 bado hauamini? Unataka kutoka kwa kanisa? Ah, Musa nangu. Musa hata wewe unanishangaza Musa. Musa akamwambia Mungu. Akamwambia Mungu ramu tafuta. Haya wewe tuma mtu mwingine. Tuma mtu mwingine Mungu. Umenitokesha. Yaani hiyo kitu kilikasirisha Mungu. Hiyo. Kilikasirisha Mungu. Hebu tusome tumalize ndio nisiongee sana na ukose kuelewa. Hiyo kitu ya kutoamini ilikasirisha Mungu. Ndipo hasira ya Mungu ndio hiyo ilipowaka. Hasira ya Mungu ikamata binti ya Musa. Mungu akaambia Musa, je, siku na ndugu yako Aroni? Kisha hapo ndio nilikuwa nataka kuishi. Mungu anapea mtu watu ndio aweze kukamilisha mapenzi ya Mungu. Wakati Musa alifika mahali akaona hai, this is too much. Mungu alimwambia, siku na your brother Aroni. Siku na your brother Aaron. Siku na your brother Aaron. May the Lord show you your real brother. There are your real friends. Kuna watu ambao ni asili yako. Akuonesha hawa katika ministry. Wewe ndio unajiunganisha na kila mtu unafikiri umepewa kila mtu. Sio kila mtu umepewa. Sio kila mhubiri umepewa. Amesema amen. Amen. Sio kila mhubiri umepewa wewe. Mungu amekupatia a special mhubiri. May the Lord open your spiritual understanding. That in your process of today you understand who is your Aaron. A person ambaye atakuwezesha, ataenda na wewe kutengeneza hii ministry ambayo nimekupatia. Bwana asifiwe. May the Lord will give you the right people this year. Sema amen. Amen. Sisi kwa makanisa ndio tunachukula na tunaanza kulaumu shetani ure. Ukikosa the right people kwa maisha yako, mambo yatakuwa in disaster. Praise the Lord. Musa aliambia, Mungu aliambia Musa, siku na ndugu yako wale. Sasa nisomee hiyo maandiko iko hapo tu. Siku na ndugu yako wale. Siku na ndugu yako wale. Si yuko ndugu yako Aaron. Si yuko ndugu yako Aaron. Ni mwanamume. Ambaye ni mwanamume. Najua yeye ana ufasaha wa kuongea. Ninajua Mungu anamwambia Musa. Ninajua wewe hujui kuongea. Ninajua wewe hujui kuomba na lugha sana. Lakini si kuna pastor mchizo ambaye anaongea na lugha sana. Hata mjasikia niongea na lugha sana. Amuelewi watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Ninajua wao hujui kuongea. Lakini najua kuna mtu mwingine. Aroni ambaye anajua kuongea amenipatia ufasaha, akona ufasaha. Akona ufasaha. Pokea neema ya kuelewa wale watu wakona ufasaha. Ufasaha wa kukusaidia kwa biashara zako. Ufasaha wa kukusaidia kwa familia. Ufasaha wa kukusaidia kwa kama mume wako. Lakini kama unakaa na watu wanakwambia kati, mimi siwezi kuelewa mwanamume. Hao watu wanasema kwenda mbali zaidi na wewe. Hiyo mtu anataka uachane na familia yako. Lakini si lazima uzungumzie na mwanamume. Unafanya hivi. Watu wabaya, huyo sio hapo. Na wewe miaka hiyo imepita unafikiria kama ni marafiki zako. Hata sasa hivi kiongea kuna watu mtaonyeshwa na Roho Mtakatifu ndani yenu. Uone hao kumbe fulani. Kumbe fulani. Ukielewa mtu wa aina hiyo kuanzia hapa, jua vile unaanza kumweka kwa upole. Na usimuje shetani. Anza kumuingia. Kuna katika nilifundishwa na Roho. Waje kujisema, kuna katika nilifundishwa na Roho kabisa. Mimi huyo Mungu sio nani atakayeleka mzimu. God will give you the right person to fulfill your ministry this year. Na unajua ninaongea ninaruka nimeingia kwa ministry ninaenda
biashara, naenda kwa familia, naenda kwa masomo. May the spirit of God interpret this word, this one to your life. Amen. Wanasi. Si kuna ndugu yako ambaye ako na ufasa. Tena. Anakuja kukutana nawe. Na atakuja kukutana na wewe. Na mara tu akikuona. Na wakati ule wao ni atakuona atafurahi. Moyoni. Bwana asifiwe. Sikizeni waeleze kitu kimoja. Usikubalie roho ya shetani ambayo haikuleteangi furaha moyoni ukikuja hapa kwa hii kanisa. Tafadhali watu tunapitana na maro. Roho ya pepo ya shetani inaweza kukuletea mahangaiko ukikuja hapa kanisani. Unasikia una furaha. Ndio ikuondoshe mahali ya roho yako. Hiyo. Acha tusaidiane hapa watu. Bwana asifiwe. Mungu alipatia Gideoni watu 300. Akapatia Musa, Aaron na akamwambia ende. Sasa sisi kama hapo ndio kuna ile fasi za semanga hivi ati wewe utakuwa Mungu kwa Aaron na sijui Aaron atakuwa nini. Niangalie kama iko hapo chini. Inasema sasa wewe utakuwa wewe ndiye mkienda huko. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkienda huko wewe ndio utakuwa Mungu kwa Aaron na Aaron atakuwa nabii. Na atakuwa kiongozi wao utakuwa kumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Wajana na watu wacha. May the Lord give you the right person. Kwa maisha. Unahitaji hiyo kitu sio? Unahitaji hiki kitu unasikia nikisema. Bwana asifiwe. May the Lord unajua kuna watu tumeajiriwa mahali nao receive this. Kama unajua kuna mahali unafanya kazi. May the Lord give you the right people mahali unafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Now, kitabu cha Mwanzo, Genesis, soma. Nataka kukuthibitishia Mungu anapea mtu the right people. Na ukipatana na the wrong people, utaachana na familia yako. Ukipatana na the wrong people, utaacha kanisa. Ile unaona tuko hapa sote kwa hii church, unakuwa na ujanga hapa na unakuta Mungu anakosa. Wewe unaachana hivi. Sema hivyo ukiniangalia. Kuna mtu anaweza kuja hapa anatafuta Mungu hapa. Anamkosa. Na wewe mzee Mungu unasema unaona Mungu hapa. Mama kama unasema unaona Mungu hapa. Brother anasema unaona Mungu hapa. Brother unasema unaona Mungu hapa. Lakini somebody anaweza kuwa hapa ama kuja atafuta huyo Mungu amkose. Very specific. Ndio hiyo ndio kazi ya dereva. Uliambiwa dereva anaendesha gari, anabadilisha gia, anaweka muziki, anaangalia za dunia. Ingia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mandereva wanabarikiwa sana. Bwana amenena kazi. Haleluya. Ninasema Mungu upea watu. Upea watu wale unahitaji. Mungu akupatie watu wale unahitaji kwa biashara yako. Amen. Bwana asifiwe. From 2000 mwaka wa 2004 hii ni ushuhuda. Nikuja na mimi nikuandika kitu. We are reading Genesis 14. Ufungua Biblia na waje hapo. Mwaka wa 2004 nilikuwa na sikiza hii ni true story na true story. Mwaka wa 2004 nilikuwa nafanya kazi kwa kampuni fulani. Kuanzia 2004 mpaka 2009. Na nikiwa kwa hiyo kampuni 2009 nikasikia roho anasema hivi. Na niliona neno kwa Biblia linasema kati mwaka huo Isaka alipanda na akavuna mara 100. Si ulisikia hiyo maandiko? Nilikuwa Genesis 26. Nilisikia hiyo neno 2006. Nikiwa kwa church kama vile huko kwa church ndio. Sio mimi nilikuwa na ubii. Nikusoma tu hizo. Niliposikia hivyo, nikasikia sauti inaniambia hivi. Huu ndio wakati wa kuachana na ile kampuni unafanyaga kazi. Na uconnect kwa hiyo. Na nikazia nini ya Yakobo akapanda mwaka huo na akavuna mwaka. Acha niwaambie it was a very hard decision there. Ya kuacha kazi kwa kampuni fulani. Ni connect to the best company. Mungu hupatia watu, hupatia mtu watu wale ambao wanafaa. Wala sikuwa sasa. Niliacha kazi. Na within 1 year maisha yangu ya kikazi na ya kimaisha ikabadilika kabisa.
Bwana asifiwe sana. Nikikuja kuonana na mama yangu huyu amekaa hapa. Sasa nilikuwa nataka kazi za timu kama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza. May God give you the right company this year. Amen. Sijasema company ya watu. Ninasema company ya kufanya kazi. Amen. Kama kuna mahali mlistahili kwenda kufanya kazi ukiwa hapa Nairobi, ndio ufanikiwa financial. Mungu wa Biblia hii akuongoze mpaka mahali hapo this year. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wengine kuna sehemu mnasaidi mtu mlikuwa mnasaidi kwa unafanya kazi. I pray that this year be your year. Amen. God gives people the right people. Amen. Sasa sizungumze basi. Genesis chapter 14 verse 14. Hallelujah. Mungu alimpatia Gideon watu 300, akampatia Musa, akampatia Joshua. Sasa waje uone mahali pengine. 14:14. Genesis 14:14. Basimone Abraham alipopata habari kwamba mpo wake amechukuliwa mateka, akatoka na watu wake stadi 310 alafu anafanya nini? Waliozaliwa katika nyumba yake akawafukotia adui mpaka Dani. Huko akaligawa jeshi lake katika makundi makundi siku, akawashambulia adui zake, akawashinda na kuwafukuza hadi Hoba. Sema amen. Vile unaona Ibrahimu alikuwa na adui, Gideoni alikuwa na adui, Musa, Farao, wote walihitaji watu fulani ndio wakaweze kushinda hawa maadui. Sikiza nikueleze brother, hauwezi hii kitu peke yako. Wacha kuona kwa sababu uliokoka kitambo miaka mingi na unajua kusoma Biblia, unajua kuongea na lugha, unajua Hebrew, unajua you cannot make it alone. You need a team. Gideon alikuwa na timu ya watu. Musa alikuwa na Aaron na Hur na Miriam. Abraham alipo wakati Lot alitekwa. Na Abraham akaletewa ripoti ya kwamba Lot alitekwa kule Sodoma. Abraham alitoka na watu 300. 10 na ngapi? Akafuata maadui. My sister, wacha kuenda peke yako. Kuna watu wanakuona kwa makanisa, kanisa kama hili hata hii kanisa. Na unakaa peke yako. You cannot make it. Basi kesho tutaanza maombi ya kuomba na kufunga. Kesho tutaanza kuomba maombi ya kufunga. Sasa tunaomba sote hata kama uko wapi. Semwangi ukiwa na uko mbali, ukiendesha ndege zako, unajua tunaomba. Hata wewe una mtu akukwaita kanisa ana injino. Anasema hiyo ni habari peke yake. Ninawaambia leo siwezi kuwafanyia kila kitu. Alikuwa kwa kuhai kanisa anasema, hiyo ni abasa. Ni abasa. Kwa hiyo abasa, inaendelea. Pili ya Yesu makofi. Jaribu naosha mkono hivi. Salimia mtu wa kazi na wewe. Mwambie uko hapa au umelala? Kwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. May the Lord give you the right people. Watu ambao mkienda na wao hivi, mtashambulia kikosi cha maadui, cha mapepo, cha mashetani mpaka inajua kuna watu. Lakini wale watu kwa kanisa, kwa makanisa tukianza na hivi, badala ya waende pamoja 300 wamesema na baba hii. Waende pamoja. Badala waende pamoja. Mtu anasema wewe siku tatu. Na mimi wewe. Na wao wewe. Wewe hapo wewe mkaaji zika. Wao. Kaaji zika vipi? Wewe. Wewe watu wengi sana mimi. Wewe ndio wewe. Ninawaambia watu wa hii kanisa, jaribuni kuelewa Biblia. Kuna mambo utashinda baada ya kwenda ezati. Baada kwenda peke yako. Na hiyo kitu kuapply hiyo kitu ukiwa hapa kwa hii kanisa, hata siku ile utakuwa transfer, wewe ukaishi Mombasa.
ukienda kuishi Mombasa, jaribu kutafuta timu ya watu ambao mnaenda pamoja na watu ambao wana kukula. Amen. Hawana kukula mkono, hiyo ni nenda kizungu. Watu ambao wana kukula mkono. Sema na kizungu. Watu ambao wana kukula mkono. Sema na kizungu. Watu ambao wana kukula mkono. Kuna watu mnakuana kwa makanisa mwesefu. Yani naomba hii kanisa isiwe Mungu ile. Isiwe na Mungu ile. Na kama kuna yeye ni mwana kani mtu ambaye anapia mkaa hivi na yeye ni kwani jamaa brada na maya biondo huyo mtu anaenda kwa Elia ndio Elia unaonanga jamaa ina mnaga vile jamaa anajiananga yeye kama yeye aliwao vizuri kani mtu akwenda kisa anajawa na pepo times 2 na yeye hapa na mseme ndio angalia hapa ni ya wewe atasio najua kuna mtu anasikii hasa kwani sasa ingine na watu wengine hapo ni kwa nini kuna watu sisi kwa Biblia hii tunasoma za aina tumalize kuna watu walikuwa kuna watu naongea kuhusu pasta na watu wa makanisa pasta mchungaji na kanisa la Biblia kuna watu walisimama siku moja kwa Biblia wakachukua mali yao ya kuuza wakapakia kwa maroli. Kwa Biblia hii. Hebu sema nyenye na unipigie mkono hivi. Nataka kukudhibitishia hiki tunasikia nimesema ya. If you know Mungu akiwa kwa kanisa hata kama sio hivi. Na anasema basi wewe ni wangu. Na akitoka hapo anaenda kuongea kinyume cha huyo basi, opposite ya huyo basi. Ame hiyo kanisa aenda akafute hivi. I want to nataka kukuonyesha kwa Biblia. Kuna watu kwa Biblia walichukua mali ya leo ya kuuza. Wakapakia kwa maroli ya trela ile ya Mombasa na wakateremusha mpaka Mombasa wakaiweka kwa meli waende wakauze India. Kwa Biblia hii itakuonyesha oje ndio kutoka sio ile. Walipoweka hiyo mali yao ya kuuza kwa meli ndio waende wakauze India. Hapo kwa hiyo meli walikutana na the wrong pastor. Bwana asifiwe. Walikuwa wanaenda kufanya biashara. Lakini kwa bahati mbaya wakakutana na Jerome Pasta kwa Biblia. Na kuambia ile hasara walipata. Sasa ndio kitabu cha Jona uangalie kama ni kweli ama si kweli. Kitabu cha Jona. Kumbuka kitabu cha Jona uangalie Biblia. Bwana asifiwe. Mungu akuondolee the wrong people kwa sababu hiyo siku hao watu walikutana na the wrong person. Waliumia wakateseka. Kitabu cha Jonah chapter 1 verse 5. Jonah. Inajua kama umeenda kuona. Kuna wafanyi biashara waliweka biashara zao kwa meli waende wakauze mahali kunaitwa Tarshishi. Tarshishi. Waliweka biashara yao. Waje nikwambie. Ukifanya biashara na yule kuhani ufanye yeye, haupasi kuwa na yeye. Ule unaomba kwa maisha yako, haupasi kuwa na ule kuhani. Maisha yako ya kibiashara itaangamia. You need the right person this year. Amen. Umeibada sana. Unafanya watu wakukue na mwanafunzi. Jonah 1:5 usamwe brothers. Mzaliwa mmoja ndiye. Then the mariners were afraid. Who are the mariners? Mariners ni nini? Hata wewe ndio mzungu tutafikia mariners. Mariners. Good. Wewe unafikiri si kwa anajua? Unafikiri si kwa anajua mariners ni nini? Wale mabaharia, the mariners, soma unaniza. They were afraid. And they cried the man unto his God. Na kila mtu akamlilia Mungu wake. And they cast forth the wares that were in the ship into the sea. Umesikia imesema ni wafanya nini? Wakatupa. Nataka kuuliza swali watu wa Mungu. Ngoja usisome mahali pengine. Angalia hapa. Wale mabaharia walishtuka maana wakiwa kwa bahari mahali ilianza kufanya meli na mali ni watu wakauliza kwani kuna nini wakasema kila mtu aombe Mungu wake. Na maandiko yanasema wakaanza kutupa nini? Mizigo yao. Nataka kuuliza kwani wakipakia hiyo mizigo kwa meli walikuwa wameipakia waende wakaitupa kwa maji? Hapana. Walikuwa wameipakia waende wakauze Tarshishi. Lakini wale wao siku hiyo
cuando el líder walikuwa the wrong company, kulikuwa na the wrong company, mtu mbaya ambaye ametoroka Mungu, mtu ambaye amekataa kusikia Mungu, anafanya mabaharia watupe vitu zao kwa mbali. Ukikutana na mtu ambaye amekwepa Mungu, ngoja inaongea kiroho. Ukikutana na mhubiri ambaye asimami na Biblia, ati ana promote mtu anawazao wanawake watatu, nazuia. Enda ukachingize kwa hiyo kanisa na ukae hapo. Na biashara yako utaona inaanza kwenda chini, unasema nini nalikulanga? Nini nalikulanga? Nini nalikulanga? Ni mtu fulani alikuja kwa maisha yako. Jena zako unaendelea kutupa kwa bahari. Maana bahari imekuchafikia. Bahari yako haitarudi kukuchafikia kuanzia leo. Nimesema ta prove hiki kwa Biblia. Hao watu walikusanya biashara vitu yao ya kuuza, wakaenda kuuza tarashishi, but that thing walikutana na the wrong person. The reason why tumekuwa tunahangaika kwa maisha yetu ni kwa sababu tumekuwa tukutana na the wrong people. Amen. Wanaume wote semeni amen. Amen. Wanaume wote semeni amen. Wanaume semeni amen. Wewe unafikiri mimi naongelea wanaume themeni ni. Amen. Una mwanamke unaweza kukutana na yeye tu hivi. Ukambakwa na ukapokea tapisa. Alafu mwenye ni. Una mwanaume unaweza kukutana na yeye ukapokea tapisa na biashara yako ikiwa kwa maji. Watu wa aina hiyo ndio ninakuombea mwaka huu waondoke kwa maisha yako kabisa. Amen. Soma kwa 7. Tunamaliza hapa huko tunamaliza. I want you to pray for this. Mabaharia wakasemezana. Kwa 7. Yeah. Mabaharia wakasemezana. Pige mikula. Ni chao kiodola wakasema na kikamu. Ngoja nisema na kikamu. Ni chao kiodola. Ni kitu gani ninachokuona grace? Ni kitu gani ninachokuona? Wakaanza kuulizana hapo kwa baadhi. Ni kitu gani kinachokula? Saa zingine ninyi watu wa Mungu, hamjui ni kitu gani kinakula. Ni watu ambao mmewafumiki maisha yenu. Wapo mtu hapo hapo around you. Unafikiri ni mtu mzuri? Mungu akukuondolea huyo mtu. Amen. Waliulizana ni kitu gani kinachokula? Ni cha kukula. Ni kitu gani kinachokula? Ni kitu gani kinachokula? Fazele, tupige kura. Tupigeni kula. Hiyo bara hii imetupata kwa salama na nani? Tujue hii bara imetupata kwa makosa ya nani? Basi wakapiga kula. Wakapiga kula. Kula ikabukia Yona. Yona. Kula ikabukia mbisho. Ambaye alikuwa ametumwa. Walipiga kura hivi ikaangukia mwisho. Hapa hatuongee na mambo ya washirika. Tunaongea mtu ambaye ni mtumishi lakini ameasi Mungu. Anaongeana na Mungu hapa kwa hapa, anaambia nimesikia, nimeona uasi wa watu wa Nineve umenifikia. Nenda ukawaongeleshe. Na yeye anaepa. Alafu akiepa anakutana na watu wengine ambao hata hawana habari. Wao walikuwa wanaenda biashara, wanashishi. Kwa sababu ya huyo mtu wanaumia. Ukipata the wrong person, ninakuombea mwaka wa 2021 watu waina hiyo kwa maisha yako wapotee kabisa. Amen. Kura ikamwangukia Yona. Soma hiyo kazi yote. Hakuna ingine tunazoa, tunamaliza tunaacha nyumbani. Sasa tuendelee na mambo ya mwaka. Hapo wakaanza kumhoji, wakaanza kumhoji nani? Wanaonji pastor. Tafadhali jaribu kumchunguza rohoni, umchunguze hata kawaida, ingieni rohoni. Kama kazi.
Enda uombe uingie huko roho uchunguze kweba za mtiti huyo baada mtiti. Ni baada wa ngara. Wengi wenu mnajihusisha na madhabahu ambayo ndio itawatumbua. Mmetupa kila kitu kwa bahari na ujui ni kitu gani na kulala. Toa kuna kuna pigeni kura. Amen. Kitu gani na kulala? Sio mchawi. Na sio majini. Kuna mahali kuna shida ya dharau bibi. Ukikutana na dharau paso. Kuisha wewe. Ninakuombea mwaka huu. Hata kama kuna siku uliwahi kutana na dharau bibi, haitawahi kuondoka tena kwa maisha yako. Baraza kumwoji. Wewe baraza mtii zuri. Haya, sasa tuambie. Ulitoka mahali baraza mtii. Kwa nini baraa hii? Umeokoka kweli baraza mtii? Ndio tupata. Kwa nini hii baraa inatupata? Unafanya kazi gani? Saa hii jaribu kuuliza watu hapa mbona zamani. Kuuliza watu baada ya saa kuna baraa kwa watu kazi. Hao watu wengi sana. Jamani saa hii uulize wazee na uulize wamama. Unafanya kazi gani? Ara mmoja ni mtukaji uliza watu. Hawana kuja zaidi. Kwa nini kwa sababu anaweza? Bali basi anaweza kuchukuliza. Unaweza kuchukuliza. Umetoka wapi? Umetoka angalia Biblia yako uyaribu tunazoa vile. Ukabila gani? Hai. Umetoka wapi? Wewe ni kabila nani? Sasa sikiza sasa vile mwenyewe. Yona akawajibu. Alafu Yona mimi ni mwebwe. Kwa sababu ni mtumishi wa Mungu akaongea ukweli. Sema kusema ukweli. Kuna watu wanajui kuongea ukweli. Na kuna watu watakaji kukubali makosa yao. Yona akaambia watu, mimi ni Mwebrania, namcha Mwenyezi Mungu, ninamcha Mungu. Ndio namcha wa mbinguni. Mungu wa mtu wa bahari na nchi. Kabisa. Kisha Yona akawaelezea kwamba alikuwa anakwepa Mwenyezi Mungu, akaongea ukweli na akakubali makosa yake. Kusikia kwa kanisa pole mzemuni. Kwa kanisa watu watakani kukubali makosa yao. Mungu akiambiwa amekosea, anaenda kutafuta kanisa nyingine. Amen. Na ukienda mtu akienda kwa kanisa ile ambayo Mungu wako mwekea, sasa mambo yanakuwa kutakuonekana vingi kwa maisha. Ninawaombea wale watu Mungu kwa church, if God aliwaonyesha mtu hapa neema yake, mimi nisizuie. Amen. Iwafikie wasaidie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yona akamwambia, mimi ni Mwebrania na nimekwepa Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Hebu angalia mwenzako, acha na mpigia, angalia hapa, mimi ndio natoa amri ya kusema kuweka kuacha. Amen. Jifundishe kukubali makosa yako, ukifanya makosa na ukubali kurekebika na kurekebisha. Amen. Kuna watu watakao hiyo vitu kama yangu. Njama Bwana sikuwe sana. Amen. Juzi. Juzi mimi. Juzi mimi nilienda kununua mkubuka. Juzi nilienda kununua mkubuka ya kosa. Nilienda kununua mkubuka ya shume ya kwewe ya kutoka kesho. Lakini yana nilikuwa na hemi. Akanyambia, sidaki hii nataka hii. Nikamwambia, hii ndio msuma. Ndio masini. Ndio masini. Unahitaji hiyo kitu kwa maisha yako. Baba wakatoa sadaka. Walipomaliza kumtuma wakatoa sadaka. Some decisions are very hard to make. Some decisions ndio ufanye mapenzi ya Mungu. Ndio utimize ile Mungu anataka. Some decisions are very hard to make. This year, hakikisha una make a very hard decision.
ambayo inaonekana kama ni ngumu, wewe ifanye. Njoo ni mtumishi wa Mungu, acha kukuzungua, mtupe hapo.